kijana. Unasikia kijana? Ngamuko ni. Mwenye amekwambia. Nisiende Nyeri kata mon mangiela rego. Hiyo matoko ya wake inasikana. Nina uchiwene chode. Iliumbwa kwa usherati. Oh kamano. Sha hivyo. Hiyo wasikia. Sianda mon. Ah matoko wake. Nasaye no ngeyo. Mungu alijua. Ninya kaketi kimatongo. Lazima yakwe kubwa. Nikijubiri timo nyatima kila deke. Ulisikia wapi? Kukume dupin. Akiketi chini. Nyako yudu soka msoba. Mofu wanyo regu mostienka. Lazima pati kitu ilaisi inakana hapa nyuma. Maoku nubina beraka dero. Sia anakatu kama kitu zito. Mane mwini onaolo mwini sienda madongo. Yani tengenezewa matoko kubwa. Jena yata mwini nwa ya logoni. Unaone jenereta tunaubiri nae. Nitie kamia logomo. Kuna mali inawako mafuta. Ugikoma gulu hilo mochu wakorema liye. Na mali natuwa moshi meche moshe kani. Sianda magmine mune nogo. Unaona matakuwa mama. Magugulu hilo moseti yo. Allah. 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 Inatoa moshi mesafanya kazi. Kimulo. Ukishika. Nyake wangu. Lazimu chomeke. Mami ya jamange juhudu kituma kani. Wengine wanatembe na hilo kuja kuchoma. Nika kimulo kamali yetu. Sababu umeshika mali moto. Opaki yaso kiwi hija. Kikuwa na kinielewa.